Igathe must apologize to the Somali community. And we are not guests, we are not his guest. The way his community occupy 5 counties, we occupy 3 counties. Yeye anatafuta kiti ya governor, anakuja kwa television, anasema shida ya Kenya ni wa Somali. Mimi nataka nimwambie, wewe ni mtu wa ukabila, Nairobi ni ya wa Kenya wote, Waislamu kwa Wakristo, wewe usilete siasa ya kugawanya watu. Na sisi kama jamii ya wa Somali, sisi ni wa Kenya, sisi tunaishi Nairobi, tunafanya biashara, tuko na mjumbe huko, tuko na MCA huko. Wewe lazima utoe radhi, urudi kwa televisheni, and you must apologize to the Muslim community, and you must apologize to the Somali community. Usipofanya hivyo, mimi nitaenda isili mwenyewe. Na nitawambia yo jamii, wasikupigie kura, ustahili. Kama wewe ni mtu wa ukabila, ustahili.